Tumetembea na pasta Undari, pia ameleta wenzake wenye wanashiriki na wao katika hii ministry ya kuhubiri. Tuko na mama Martha ani Nixon ambao wataenda kutuelezea pia story yao na venye wanaendelea katika hii mambo ya uhubiri. Na wakaribisha tena muendelee. Kwa hii masaa naweza karibisha pasta Undari aweze kuleta wageni wake. Asanteni sana ndugu mamanyi kwa kutualika kwenye studioni, na tukiwa na wageni wetu. Upande wangu wa mkono wa kuume ni mama Martha Isaka ambaye anasugumuzia sana katika mambo ya maisha ya jamii. Jingine ni kwamba kutoka mkono wangu wa kuume wa kushoto ni Pastor Nixon Matara ambaye pia anasugumuzia injili na pia sana sana anapenda sana mambo maisha ya jamii. Katika jioni ama katika asubuhi kokote uliko, tungependa kukualika wakati huo aliweze kukaribishwa. Martha, unaweza kusalimia mtazamaji? Mtazamaji na wasalimia katika ndio sauti. Wewe unakula ama wanakudanganya? Wanakunyanganya chakula. Watazamaji na wasalimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ni Martha Bochere Isaac. Asa. Nimetoka kanisa ya Matagaro 1, Matagaro District, South East Field. Asante sana. Katika upande wangu wa mkono wa kushoto, ndugu Nixon, salimia watazamaji. Watazamaji na wasikilizaji na wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Hatujambo. Nami kwa jina naitwa Pastor Nixon Matara. Na hudumu katika shule ya upili ya Kenyenya. Hapo ninapo hudumu katika kama pastor wa shule. Katika idara hii nayo changamoto nyingi. Pastor, kabla hujaja kwenye idara na changamoto zake, umeoa? Yeah, nimeoa, niko na mke na watoto watatu. Asante sana. Mama, wewe ni mama ama ni msichana? Mimi ni mama, nimeolewa na tumejaliwa na watoto tano. Watoto tano, wa kike ni wa nne na kijana ni mmoja. Mfulana ni mmoja. Asante sana. Ulianza kuhubiri ukiwa miaka ngapi umeanza kuhubiri? Nilianza kuhubiri nikiwa na miaka 15. 15. Na mpaka sasa ndio naendelea, na Mungu amenibariki kwa kulipa kipawa ya kuongea na kukariri hata Mungu kwa kichwa. Okay. Na unapohubiri umekumbana na changamoto gani? Ninapohubiri nimekumbana na changa la especially transport. Transport safari huwa inakaa kasi ngumu kufika mahali ambapo inahitajika. Lakini as days goes by, niko naomba Mungu anijalie ili niweze kupata njia ya kusafiri ili niweze kufikia kila mtu. Asante sana. Hata ukiangalia mtazamaji, kile kipindi ambacho nilichokuwa nikifanyiwa interview, wakati ule nilisema kwamba changamoto ni finance. Ndio hiyo amesema finance. Kuna watu ambao walizonazo lakini hawawezi kutoa. Nashangaa sana. Sitaenda wapi kwa wakati huo ambao ungezitoa. Mama, umesema kwamba umeolewa, una watoto. Inakuaje unashughulikia watoto, unashughulikia injili? Nilisoma katika kitabu ya Mathayo 6 mstari wa 33. Nikapata ya kwamba kwanza tutafute ufalme wa mbinguni, mwingine tutaongezewa. Utaongezewa. Alafu ninaposoma katika Mathayo 19:29, nasema ya kwamba wale wote wanamfuata Mungu watabarikiwa mara 100. Haleluya. Hivyo basi ninapohubiri, ninapotoka nje, nikirudi nyumbani kwangu huwa napata mibaraka tele. Asante sana.
nisijamali sana wewe, nitakuja kwa ndugu Nixon hapa, nikima ndugu Nixon watu wanapo kuangalia, wanaona kwamba wewe ni kijana. Lakini ulisema kama umeoa, na unaokubali. Ndini kama, ni kama... Watatu. Mm. Huyo kuna tano, sawa sawa. Sasa, kwenye nenda yako ya mahubiri, umehudumu pale kwa miaka mingapi? Nimehudumu miaka kama miaka nane. Miaka nane? Katika shule ya upili tatu. Shule ya kwanza. Sasa ulileta wakati ambao umefika pengine umehitimu. Ulipoanza kabla. Kabla hata ku. Nilianza nikiwa mchanga, nikiwa shule ya ya primary. Watoto walianza kuniita pasta nikiwa primary. Akiwa primary. Unapokumbuka kwamba nilipozungumza hayo, unajua kwamba tulipo ya guzia guzia tukiwa na ndugu Mumanyi akiwa while I was my interview, I mentioned that I started preaching while I was in primary school, and here pastor said that he got a call while he was in primary, and this thing comes earlier. Okay, pastor, ukiwa unapohubiri na wewe kwenye changamoto zipi unazozipitia kwenye nyanja hii ya mahubiri? Changamoto ni nyingi. Moja hapo. Na uwezi kusuia changamoto. Na changamoto wakati mwingine zinakutia moyo. Changamoto ya kwanza ni ile dada aliyetaja ya kwamba era ya kusafiri. Era ya kusafiri. Kutoka nyumbani, unaye watoto, unaye familia, unaye kuhitaji. Na unajua kabla hujaachiliwa, kunao changamoto tele. Mama anahitaji, wewe mwenyewe unahitaji, wana watoto wako, karu na vingine. Okay. Umefika mara ambayo unahubiri na unaambiwa asante, unaenda? Wakati mwingi. Kati mwingi. Unaambiwa Mungu akubariki. Mungu akubariki. Bila hera. Bila hera. Asante sana. Katika maisha yako, katika mahubiri yako, nyanja ya mahubiri, unatarajia nini? Nikiwa katika mahubiri haya, na kuendelea ni neema ya Mungu. Na natumaini ya kwamba siku moja, kulingana na maandiko, yanatupea tumaini ya kwamba siku moja wewe unaona hakuna njia, kuna wakati mwingine Mungu atafungua njia. Natumaini ya kwamba siku moja njia itafunguka. Unaombi lipi katika kuhubiri kwako? Unaombi lipi? Ombi ambao ninalo ya kwamba hao ambao tunayotumikia, Mungu awauze nyoyo sawa, ili utajiri wako nao, hela wako nao, waweze kuweka katika injili. Asante sana watumishi wa Mungu. Kufika hapo sina hala ziada, ningependa kulikuncha chambia. Mama umesungumwa kama mpenda mambo kufundisha sana mambo ya ndoa. Unapoangalia ndoa, unaona kuna nini kwenye ndoa ambako unapata kwamba ndoa kuachana siku hizi zimekuwa ni rahisi tu kuachana? Basi utazungumzia nini kumwambia mtazamaji kuhusu ndoa? Ndoa huwa zinafunzika mara tu wakati watu hawajasoma. Ni wakati watu hawajasoma Psalms 133 verse 1. Angalieni jinsi ilivyo vyema wanapokaa kwa boma wakisikizana na wanaelewana. Na changamoto ingine ni a lot of regrets. Yaani mtu akiangalia anaona ya kwamba hastahi kukaa hapa. Angekaa huko angekuwa vyema. Sasa mtu angeridhika na mahali aliko, ndoa haingekuwa changamoto. Yaani ni vile ambavyo angependa kusema kwamba yani mtu haridhiki. Utaridhika. Asante sana. Unapoangalia sasa ndugu Matara, unapoangalia kwenye ndoa sasa,
unapoangalia kama wewe mtumishi wa Mungu umefanya, na hiyo nyanja unaipenda sana ndoa, na bila ndoa hakuna kanisa. Sasa ungemwambia nini na mtazamaji kuhusu ndoa? Ndoa ni mpango wa Mungu. Na Mungu ilikuwa mafikira yake ya kwamba mume hawezi kuishi bila mwanamke. Na katika jamii lazima watu wajue ya kwamba hao wote waliooana pamoja sio maraika. Wasidi katika maombi na kuvumiliana. Waso la pili, mtu anapoangalia familia nyingine anaona ya kwamba ile familia iko sawa. Lakini unapoingia katika kiatu ya ile familia, kumbe atachua achui. Nashukuru sana. Higher expectations in marriage. Na watu wanapofika pale anapata kwamba mambo ya kawa kangaja. Mola hakurinde. Okay, sasa ningependa utoe jambo moja la kutoa wito kwa wale ambao wako kwenye ndoa. Wafanye nini? Hiyo katika ndoa, wafumiliane, maana maisha huwa vile watu wanataka. Ikiwa ni mama anataka kujenga boma, asome Biblia na alifike na mahali aliko. And wawe faithful to one another. Thank you very much. Pastor, what will you advise those people who are in marriage and those who are intending to join this marriage? I know in marriage there's no graduation at all. Both couples they should understand why they were married and understand the principle of marriage. So if it's the man, he understands that he is the head of the family and the priest. So they have to consult the word of God to be their guide and go to their knees if they want to succeed. Asante sana. Ala mwisho ningependa kukupatia ni kwamba wale ambao hawana mali, kulia hawana mali, wachana. Na wale ambao walio na mali pia wachana. Kilichoko ni kwamba mali na umaskini usitufanye tutengane. Tuishi pamoja tungali tukimusubiria Mwenyezi Mungu kurejea ulimwenguni. Asante, kwa heri, tukutane wakati mwingine wa saa kama waleo. Mimi ni Pastor Ondali. Upande wangu wa kushoto ni nani? Wa kuume ni nani? Mada Wajere Isaka. Upande wangu wa kushoto ni nani? Pastor Nixon Matara. Nami ni Pastor Sami Ondali nikisema kwa herini.